Naomba kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wasanii wote wilaya Hai, lakini kwa niaba ya wasanii wote Tanzania, kuwakaribisha wote wa Tanzania na wasanii wote wa wilaya ya Hai pamoja na wananchi wote wapenda muziki na mashabiki wa muziki. Tarehe 23 hapa Bomang'ombe Snowview tuna jambo letu. Kijana wetu mzee wa Madini anafanya uzinduzi wa albamu yake. Niwaombe sana asilale mtoto ndani, asibaki mama ndani, asibaki baba ndani, wote tukutane Snowview tarehe 23. Chuma hiki hapa Madini anaenda kutambulisha nyimbo zake 6 za maana. Mimi nadhani dunia itashangaa. Usisubiri wakati dunia inashangaa wewe usiwe mmoja wapo mle ukumbini. Karibu sana, tufurahi kwa moja. Karibu sana, tumsapoti mwana Hai mwenzetu. Karibu tuje tuone kipaji kipya kinachokuja kuingia kwenye industry ya muziki Tanzania. Karibuni sana Snowview tarehe 23.